na mutabani na ni watu wewe ni jirani wako unamuona hadi atakuja kusalimia unaona unashuka hivi stairs unapata wengine huko mbele amen. Ukicheza na yeye unajimesi na ukishajimesi wanatoroka
Sasa wewe si champion, nashakutoa kwa championship. Anaendelea. Au ana jump from champion to champion. Sasa wewe chest championship yako. Mimi ndo study vizuri. Na nikajua wewe unataka kupata madeni. Sawa, ni shida yako. Wewe ndio utakufanya mbaya. But ukifuata dini yako, papasi yako, wanaanza tu kujileta wenyewe. Sasa mimi sijui kile itakuwa. Wewe chagua ni nataka. In terms of peer pressure, hapo ni kujua, kujua chenye nataka. Wewe jua tu purpose yako moja. Ndio sasa hizo peer pressures, wasa wabangi wataanza kusema, ai, unajua time ushaingia kuvuta bangi vizuri. So anaanza kukuuliza tena. Wewe umezoea za bure tu kupeni. Wale mbuti wanakusaka nayo. Ana leo si uonje. Wanakupea bure, unaona? Ukianza anakuambia, ah, wewe sasa umezoea sasa, nataka kupea bure, nunua yako. Same to my day, unafuata purpose yako, unakusumbua. Unasema acha sasa ni concentrate kwa madeni, unaanza kutoroka. So, kitu wako unafaa ujue ni purpose yako ndio kitu ya maana kabisa kwa zote. Atakao utakuwa old enough kukua na nini, mimi sijui hajakuwa na deni gani, but mimi najua atakao utakuwa kama mimi sasa hivi kwa na maji hakuna shida, sio? But sijui nini nasema aje. Naona tu ipa pasi yangu ndio nini. Unafaa ujue au ni wasi wako very intelligent kabisa. Nikuja huku nje nikajua vile wasi ni mabaya. Au ni wako very intelligent kabisa. Uone za dhani unamtumia kumbe ndo anakutumia, unaona? Adika dema kutaki, anataka yu relation yako, unaona? Anataka umwambie vile. Kama imagine msichana ako na 16 years na ni mrembo. Imagine every boy mwenye anaona na mwambia yake ni mrembo. Sasa yesi anasikia ni kai ni Mungu sasa. Every boy anamwambia we ni mrembo. Weka kila msichana anakwambia hata, hey, na niwe ni mhani. Ungebo unasikia aje. Unapita mademu wetu wanakwambia na hivyo. Sasa unadhani demka huyo mnaambiwa hivyo. Atakuja kwa boyana kitu. Sasa ataendea ile tendea ule mwenye anaona kuti yake kabisa ule mwenye anaweza fanya, unaona? So wao wanatumia tu for validation. Kufeed hiyo ego yake. Ataka hata kuwe na relationship na wewe sasa. As long as unamwambia vile ni mrembo, unajaza vitu zote. Hiyo na feed tu ego yake. Sasa hiyo ni topic nyingine. Najua mimi napenda kustudy nyingi. Hiyo ni kitu kingine na study na. Unafaa ujue. Unafaa always kuponi mpapa, unaona? Atakuwa na DM, yatakuwa last, atakuwa uko bottom kabisa. Atakuwa bottom, nafasi yako ndio juu, yako bottom kabisa. Jua wasi, ukienda ustadi huku mzuri, unatadhani unawatumia batondo wanakutumia, kuna akili sana. Sasa mimi ndio ndani kwa duka stadi huku, sasa mimi sasa hivi kwa nafili kuwani, kuwalipa. Kwa hivyo nakuja tu juu ya validation, nishamjua simpei. Mimi namwangalia tu nikaa yeye, unaona? Jua sana kunywa maji yenye ni mnakunywa bila kitu, unaona? Hadi anaenda kwa choo, unaona? Anafia yeye anamuka. Wewe uko hapa, mimi tunapanga pia. Nikimalizia. Jua kwa pasi yako, sio? Ndio mapasi yako. Na ukijua mapasi yako, hakuna kuita busuwe. Bangi kukuza, utalema. Utaenda ucheze kuita. Uta simba, sindio? Dema kikamu, uosha jua uni mtu amekuja kunyaribia. Dema amekuja kuharibu. Tuna, watafanya usipate dunia yako. Sa, wea takao utakuwa na demu. Yo ni boto, ako kwa boto ni isti yako kabisa. Kwa soya chache ni unafanya, tunaenda kuona deni, unaona? Hizo ni pia pesa zenye ziko. Sasa wewe jua tu papasi yako. Papasi yako kabisa na utakuwa na time hizo vipi? Sasa hiyo ndio the only way ya kudina pia pressure, but kama una papasi huko tu hapo, ai utaibiwa bangi utaenda. Ule mwenye umekuwa unamuona unasema wewe hizi kwa nini yangu?
siku moja nakuita, eh, unabambika vibaya sana, unaacha papasi yako unaenda, hiyo ndio kumaanisha hapo. Sawa, kwa tu papasi yako, mimi najua hizo ni vitu zipo, vitu zipo, kuna tunaongelesha hapa na zinapita tu, but hakuna shida. But hizo ni vitu zipo, mimi nimekuwa hapo mtaa, nimeziona hapo, first hand hivi, jirani yangu, sijui na nini. Papasi yako ndio inafaa ikuwe mission, na the moment hiyo ni mission, hakuna pia pressure itawepo na nini. Nataka nimeona. Unajua ndio hiyo. Papasi yako itafanya ikuwe successful. Kama mimi sina chance yangu. Sasa hivi za nadunga vile nadai, niko na simu kubwa. Nadai kwa nini? Nadai kwenda narudi nasoma sasa hivi nasomea za exam za US ndio ni apply university ya kwenda huko. Sina time yao na hizo vitu. Na sema una time ndio zinakaa unaona. But you mean ni follow kwa pasi yangu. Maisha yangu tu sasa imeanza imechange tu mara moja. Imechange. Mimi sikuwa fikiria na wewe tiba. Nilikuwa napiga hesabu naenda uni for years. After hiyo nianze kazi. Ndio hadi Dubai tiba but ni follow kwa pasi yangu. Niko hivyo. Sasa nilikuta bangi wa kumta. Nilifuata madem wa kumta au madem walishawaacha. Wana sasa wanakimbilia wasekaa mimi. Najua Alan amezungumza. Najua Alan amezungumza pale fulani muhimu sana. Hii mambo ya mademu. Najua kina Meridi wa kuliko wasikilizeni huyu jamaa anasema nini? Niache Meridi, niache yeye sio. Bali msema amini kila mtu tu. Ana kwa maisha. Sio, mimi before mwalimu uzeswali, ninaweza kurespond.